za huu ndugu mwanafunzi wa kidoto cha nne ni tena katika somo la uandishi maada hii sio mpya kwani umekuwa ukisoma kwanzia kidato cha kwanza kidato cha pili hadi kidato cha nne katika kidato cha nne tutaangalia vipengele vitatu tu vinahusu uandishi kwani vipengele vingine umeshavisoma kidato cha pili umeandika barua ukaandika simu ya maandishi kidato cha tatu umejifunza kuandika insha umejifunza kuandika matangazo hata kidato cha kwanza umejifunza pia kuandika insha bila kujali kwamba ni nchi ya kisanaa au sio ya kisanaa lakini kwa kidato hiki sana, sana tutaangalia vipengele hivi vipya ambayo ni hotuba risala na pia kumbukumbu kumbu za mkutano ndugu mwanafunzi wa kidato cha nne swali hili la mada ya uandishi lina alama nyingi na kwa sababu alama nyingi hatuwezi kupoteza mda wetu katika kuangalia ni mambo gani ya kuzingatia uandishi kama nilivyosema ni mada pana wewe unapewa kitu cha habari tu halafu mambo mengine yote unajaza mwenyewe kwa ni lazima usikize kwa makini uweze kufahamu ni nini hasa cha kuzingatia katika uandishi wa hivi vitu bila kusahau mambo ya kuzingatia katika mada ya uandishi ulifundishwa kidato cha kwanza kwamba unapoandika iwe ni barua iwe ni insha iwe ni vitu mbalimbali kwanza kuzingatia taratibu za uandishi kwahiyo hata hapa vipengele hivi vitaendelea kuzingatia hizo taratibu za uandishi lakini hatuwezi kurudia kila darasa tufundishe taratibu za uandishi tunazifundisha mara moja huku unaendelea kazi Kweo, kwa hiyo usijisahau kwamba uandishi ni ule ule kinachobadilika tu ni mada ya kuandikia mada ya kujadiliwa hotuba. Hotuba rais anatoa hotuba kwa wananchi au nakuja kiongozi pale shuleni kwenu anatoa hotuba wakati mwingine mkuu wa shule anatoa hotuba sasa hotuba ni nini kwa kifupi sana hotuba ni maelezo maalum yanayotolewa mbele ya watu lakini maranyingi anayotoa ni kiongozi hiyo nimeweka kiongozi hotuba ni maelezo maalum yanayotoa na kiongozi mbele ya watu raia hawezi kutoa kutoa hotuba anachoweza ni labda risala ama maombi lakini kama kama hotuba kama hotuba basi ni lazima takuwa na kiongozi ambaye atakuwa amesimama mbele za watu na kuwatolea anaotaka sasa ni, ni upi muundo wa hotuba hotuba ina vipengele vinne ina kichwa cha habari ina, ina salamu ina kiini mwisho wa hotuba ambao ningekuwa ni shukurani na msisitizo hotuba kwa kawaida huzungumzia jambo moja jambo moja tu na hili jambo pengine itakuwa na mambo fulani fulani mfano wewe utaambiwa jifanye wewe ni mwenyekiti wa kijiji wananchi wako wanaishi bondeni wamekuwa wakikumbwa na mafuriko mara kwa mara andaa hotuba utakaoitoa kwa wananchi hawa ukiwashawishi wahamie maeneo wa mengine ndicho utakachokipewa wewe kwa hiyo utakapoanza kuiandaa hotuba hii ni lazima uzingatie vipengele lazima utazingatia hapa limetoa mfano wa hotuba ya mkuu wa wilaya kwa wanakijiji cha uyogo ni mfano tu na wala hotuba yote sijaiandika kwa sababu lengo la kipindi hiki si kukuandikia hotuba bali ni kukuelewesha kukuelekeza mambo muhimu ya kuzingatia unapoandaa hotuba yako ndiyo lengo la kipindi hiki kwa sababu hata kama ningetoa mfano hotuba itakuwa hauna maana kwa nini swali litakapokuja litataka hotuba tofauti na mfano niliyotoa kwahiyo itakuwa ni kukupotezea muda wewe na pia kubana nafasi yako ambao ungefanya mambo mengine o, swala la msingi hapa ujue tu kwamba hotuba yoyote akaa niandaye ni lazima nitakuwa na mambo haya cha cha msingi na kiini ama kisa cha kuzungumzia utakuwa umepewa kama itakuwa ni umuhimu wa kutunza mazingira basi kwenye kiini utaeleza maana ya mazingira faida za kutunza mazingira na hasara za kutotoa mazingira ili kwenye kuhitimisha uwasisitizie hawa watu wanaoongea nao umuhimu wa kutunza mazingira sasa naomba isikilize kwa makini hapa nimesema tu hotuba ya mkuu wa wilaya kwa wana kijiji cha uyogo sijatoa kiini chochote nimeacha makusudi kwa sababu nataka twende pamoja tuone kwamba tunaandika hotuba

zote zina utaratibu wake wa kuanza kuziandika kila unapoanza aya utaanza na neno ndugu kila aya itakayojitokeza itaanza na neno ndugu sasa hapa twende pamoja kwa sababu hotuba zinatofautiana nato, mahali zinapotolewa basi hapa kwa kuwa nimetoa kwenye kijiji nani kiongozi wa kijiji kiongozi wa kijiji ni mwenyekiti basi kama hotuba yako itakuwa na aya tano basi neno ndugu mwenyekiti litakuwa linaonekana kwa kila aya utakuwa unaanza hivi ndugu mwenyekiti kwa sababu ni utangulizi maana nimewataja viongozi wote ndugu mwenyekiti wa kijiji katibu wajumbe wa halmashauri ya kijiji wageni wa alikwa wana kijiji mabibi na mabwana huo ndio utakuwa ni utangulizi kwamba salamu tutaweka salamu pamoja na utangulizi utaweka pamoja salamu na utangulizi nitaenda pamoja hapa tutakuwa tumemaliza hatua ya kwanza hatua ya pili hiyo sasa baada ya kuwa nimemaliza wewe utaendelea kujieleza siewee ndio mkuu wa wilaya shaaujamalzasme umesha umesha, umesha umesha ninayo furaha kuwa nanyi hapa leo katika kijiji cha uyogo ili niweze kuzungumza nanyi kuhusu jambo fulani jambo utakuwa umeshapewa pewa kwamba wewe ni mkuu wa wilaya kaongee anda htu au autako iwasilisha mbele ya wanakijiji wakijiji fulani miti ovyo ao furaha kubwa kuwa nanyi leo katika kijiji hiki ili niweze kuzungumzaa nanyi, nanyi kuhusu ukataji wa miti ovyo unakuwa umemaliza sasa unaanza kwenye kiini kwenye chako kwenye kiini hapo sasa utakuwa umepewa idadi ya maneno na kama neno mia mbili hamsini basi utakuwa na aya tano, na tano hapa. utaanza ndugu kiti. sasa pale utabidi uweze faida ya miti kama hikatwe kwa unaweza kaweza hata faida tatu ndugu mwenyekiti miti husaidia kutupatia labda mvua kwa unapokata miti mvua itakuwa imeondoka unaeleza pale inakuja haya ya pili faida ya pili miti husaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo kwa hiyo wana kijiji hampaswi miti maana mkifanya itakuwa hivi na hivi moja faida ya tatu miti hutupatia mijengo dawa na vile vile ni makazi ya asilia ya wanyama unamemaliza sasa E, kshmaliza ni faida unaendeaya n dugu enyekit ama wananchi wa tutapata hasara ya e, kwanza mnykowa udongo, na nini mambo taeleza faida pale unakuja na hasara ya pili watakosa dawa na miti yakujengea yubaa s ukishamaliza unaenda kwenye hitimisho dugu mwenyekiti natoa wi, agizo ni marufuku kuanzia leo nakijiji yoyote kukata mti bila kibali cha uongozi wa kijiji ninawashukuru sana kwa, kwa kunisikiliza ninawatakie siku njema asante sana umemaliza hotuba yako uu mwanafunzi maailivyotililika hakikisha hotuba yako inakuwa imenyoka sasa kwa sababu hotuba inatolewa kwa mbele inatolewa kwa sauti